tumekuja hapa leo kwa World Food Day kuangalia vile tunaweza ku increase yield yetu kwa mimea so that tuwe na chakula ya kutosha na tena tuweke pesa mfukoni. National Agricultural Value Chain Development Project. Hii ni mradi ambao itakuwa within Bungoma County kwa miaka mitano. Ni mradi umefadhiliwa na World Bank na pia County Government inatoa counterpart funding. Mradi huu unahusika na kuwezesha wakulima kuingia kwenye soko na kuuza vitu vyao katika soko kupitia kwa cooperatives, na pia inawezesha wakulima kuongeza dhamana kwa mazao yao kwa, in other words, value addition. Na tunatarajia kwamba kila mkulima ambaye atakuwa katika Bungoma County ataweza kubenefit kupitia kwa hii project. Hii project iko na sectors tofauti ama sections tofauti, na moja ambayo ilikuwa ya kwanza nayo ni kuregister wakulima wote katika Bungoma County, ijulikane ni nani ni mkulima within Bungoma County.